Karibu kwenye video hii ambapo katika video hii tutaonesha jinsi ya kuangalia ripoti kuhusu mapunguzo ya bei tulivyofanya baada ya kuuza au baada ya mauzo. Tutakuja hapo na tutachagua discount given report ambapo itaonesha list ya customer ambao tuliofanyia discount. Ambapo tukibonyeza kwa hii hapa specific kuiona, tutaona kwa customer huyu tulimfanyia discount ya 10%. Kwa 10% ya 16,000 ikabakia 14,600 ambayo wengine tulifanya discount. Kwa hapa ndo sehemu pekee ambayo tunaona customer fulani tulimfanyia discount ya shilingi ngapi na kuweza kupata report. Tukibonyeza hapo tutaweza kurudisha kwenye sales na tutaweza kuedit tunavyotaka iwe, either ni kutoa discount au kuirudisha, alafu then tuta save. Kama tunaacha hivyo hivyo itabaki hivyo hivyo na kuonekana hapa.